Mtazamaji, huenda waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria akapigwa kalamu na Rais William Samoei Ruto kutokana na utendakazi wake wa hivi majuzi na vilevile sehemu zake ambazo zinaonekana kutokuwa na nidhamu. Kutokana na taarifa ambayo imetolewa na blogger mmoja humu nchini anayefahamika kama Wahometh huko, ameposti taarifa ambayo imeibua hisia mseto kwa miongoni mwa Wakenya baada ya kusema kwamba I think Moses Kuria is going home. Kwa hivyo kila ambacho ni duru ambazo zinaaminika kwamba baada ya rais kutoka ziara yake nchi huenda akampiga kalamu Moses Kuria kwa sababu ameshindwa kutekeleza kazi katika wizara yake aliyotwikwa majukumu, na swala hili huenda likamwathiri Moses Kuria kwa sababu aliweza kuresign kutoka chama chake, chama cha kazi CCK, na vile vile kujiunga na chama cha UDA, na sasa atakuwa waziri wa kwanza kupigwa kalamu kwa sababu ya utenda kazi wake ambao unaonekana kuwa mbovu. Hivi majuzi baada ya April kutangaza bei mpya ya mafuta ambayo ilipanda maradufu, Moses Kuria anaonekana kutoa simu ambazo hazikuwafurahisha wa Kenya kwa kila alichokitaja kwamba waende wachimbe visima vyao watoe mafuta, swala ambalo limeweza kupingwa vikali na